Na malalamishi yameibuliwa kuhusu timu gushi za soka katika kaunti ya Pokot Magharibi ambazo zimekuwa zikishiriki kwenye uchaguzi wa maafisa wa shirikisho la soka nchini FKF, hatua ambayo imesababisha soka kudorora kwenye kaunti hiyo. Vijana ambao waliandamana mjini Kapenguria Jumatano walisema kuwa kaunti hiyo haijawahi kuandaa ligi ya kaunti kwa miaka minne ambayo imepita kutokana na ukosefu wa mpangilio bora. Hii ni kutokana na uongozi mbaya na madai ya ufisadi wa maafisa wa shirikisho la soka nchini kwenye kaunti hiyo. Na takriban timu 19 kwenye kaunti hiyo zinasemekana kuwa gushi. Kuna Kapkoris FC, I think hizi ni matimu ambazo ni za familia. Kuna kama Kasesim, kuna Kayap, kuna Kenya Youth Stars, kuna Kamal, kuna Lokwamuke, kuna Lomut, kuna Mawingo Road. Mawingo Road ni timu ambayo iko town, ni jina tu ya town. Kuna Ngoleo, kuna ingine yeto Seito, hata tujui ni wapi, hatujui hata stakeholders so wa mpira wajui. Ofisi ya West Pokot is not active, is not functioning. We have only 14 teams that are eligible to vote. But kama ni 2 years and or 3 years, then we have only 7 teams.